Jina langu ni Ladislaus Changa, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa jopo la kimataifa la sayansi ya mabadiliko ya hali ya hewa na tabia ya nchi duniani. Na kwa mujibu huo, nianze na kujibu swali lako la kuhusiana na mabadiliko ya hali ya hewa na tabia ya nchi, na hususan umezungumzia ongezeko la joto. Kwa kifupi ni kwamba ni kweli dunia kwa ujumla, hata nchi yetu tunakabiliwa na changamoto ya mabadiliko ya hali ya hewa ambayo inajipambanua zaidi katika ongezeko la joto duniani. Na katika taarifa mbalimbali ambazo tumekuwa tukizitoa kama kupitia shirika la hali ya hewa duniani, mara nyingi tumezungumza ya kwamba joto la dunia limeendelea kuongezeka kwa kasi, na miaka mitatu ya mwisho kwa maana ya mwaka 2023, 24 na 25 ndio imevunja rekodi kwa kuwa miaka yenye joto, ongezeko kubwa la joto katika historia ya dunia. Mathalani mwaka 2024 ndio ambao ulikuwa na ongezeko kubwa la joto katika historia ya dunia kwa ongezeko la nyuzi joto 1.55. Na mwaka 2025 ongezeko la joto lilifikia nyuzi joto 1.48. Kwa kifupi, miaka 10 iliyopita ndio katika historia ya dunia imekuwa na ongezeko kubwa zaidi la joto tangu tumeanza historia ya uangazi katika tasnia hii ya masuala ya hali ya hewa. Hapa tuko katika tukio la kukabidhi magari 5 kwa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Magari haya ni muhimu sana katika kufanikisha ufanyaji kazi wa taasisi hii ambayo ni muhimu sana katika masuala ya kutabiri. Haya magari leo ni 5 na ni magari ambayo yamenunuliwa kama nilivyosema chini ya mradi, yana gharama ya dola 300,000 ambayo nadhani naweza mkahesabu mkajua kama ni bilioni ngapi ukikalkulate. Kwa hiyo ni magari ambayo kimsingi yatakuwa msaada mkubwa kwa ufanyaji kazi wa TMA. TMA ina vituo mbalimbali huko nje na maeneo mengine ni magumu kufika. Kwa hiyo tumeona kwamba ni swala zuri kwamba tukawarahisishia ufanyaji kazi wao kwa kuweza kuwa na magari haya ambayo ni mazuri kabisa, ambayo yanafika sehemu tofauti tofauti. Sisi kama UNDP tumekuwa na mashirikiano ya muda mrefu na TMA, Mamlaka ya Hali ya Hewa ya Tanzania, lakini vivyo na taasisi zingine katika masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, masuala mengine ya mazingira, lakini specifically katika eneo la kuangalia masuala ya vituo tumeendelea kuongeza, na katika huu mradi kuna vituo 9, kuna vituo vya kupima hali ya hewa ya anga za juu kwa maana vituo 3, lakini serikali pia imeweza kuwekeza na kupata vituo 2. Kwa hiyo tunaenda mbele, na nafikiri katika huo muktadha unaweza kukuta kwamba Tanzania itakuwa nchi ya kwanza katika ukanda wa Afrika Mashariki yenye kuwa na vituo vya kupima hali ya hewa ya ngazi za juu kuliko nchi yoyote ndani ya ukanda wa Afrika Mashariki. Maeneo mengine pia tuko mbele kwa maana ya kwamba hata miundombinu ya rada ni sisi katika Afrika Mashariki ndio tuna rada nyingi zaidi, lakini pia tuna wataalamu wengi zaidi, lakini pia tuna wataalamu waliobobea zaidi. Okay. Nafasi ya early warning systems kwenye kuziimarisha na umetaja hapo modern forecasting, na nafasi gani kwenye kupunguza madhara kutokana na hali mbaya ya hewa, lakini pia ujio wa msaada kidogo? Kwa upande wa kutoa tahadhari za mapema, hiyo ni mojawapo ya jukumu kubwa ambalo sisi kama Mamlaka ya Hali ya Hewa tunalichukua, ambalo tunalifanyia kazi kuhakikisha kwamba pale tunapoona, kwa sababu nafikiri mnafahamu kwamba sisi tunafanya kazi masaa 24. Kwa hivyo pale tunapoona kulingana na miongozo yetu ya kazi, tunapoona kuna tukio ambalo sasa linatakiwa litolewe taarifa, tutatoa taarifa. Kuna tukio ambalo sasa linatakiwa litolewe tahadhari, tutatoa tahadhari kwa wakati, kama ambavyo tulifanya katika ufuatiliaji wa kimbunga Idaya. Nafikiri wengi tutakumbuka kwamba tulikuwa tunatoa taarifa na baadaye tukaenda level ya kutoa tahadhari. Kwa hivyo tuwe na uhakika kwamba Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania inao uwezo wa kutoa tahadhari za mapema wa matukio ya hali mbaya ya hewa, na hivyo kuwawezesha wananchi na jamii kwa ujumla
kuchukua hatua stahiki. Tunachoomba na tunachoendelea kusisitiza, wananchi tufuatilie na tuzingatie ipasavyo taarifa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, hususa katika wakati huu ambapo dunia inakabiliwa na changamoto ya mabadiliko ya hali ya hewa na hususa ongezeko kubwa la matukio ya hali mbaya ya hewa. Ni hivyo nitoe rai kwamba tuendelee kufuatilia kwa umakini na tuzingatie taarifa zinazotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania.